Nyareso? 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 Ah, oh, mwanafunzi sijui wanakuanga. Hii nini ya kina Nyareso hii? Ni wanafunzi ama ni wachawi? Hii ni gani hii tena? Jesus. Madawa. Na inakaa damu ya mtu. Nyareso? Nyaruli? Nyaruli? Nyareso? Wee, amuka bwana. Makofi ya shuleni. Amuka. Maturoni, zisiki mzuri. Eti nini? Nini uwetibi ya mwanonga. Nini mbaya? Suongea kama usimame uonge. Maturoni, nini uwetibi. Inu, isimama juu kidogo basi ndio tuonge. Toa hii kofi. Ivanta veti ukangambe. Hii nitapeleka kwa prinsipo. Utaenda nyumbani wewe. Maturoni, agosimame uonga kaka. Hakuna. Madawa zako ziko wapi? Mariogo inari kile tuwa hivyo. Hivyo lako. Mwano mkana ya ungaza vule. Na hivyo hivyo hivyo. Hii ni mento plus. Hivyo hivyo zani. Na hivyo hivyo. Hii powder ni ya nini? Magana hindi ya tenaro. Njiriri tuwa jia sa maje. Magana nganya wa tanga magana hindi ya tamako. Na hii kitu nakaya waganga hii. Hii nini? Magana maje ngo nyo na maturoni. Uwezi ongea Kiswahili hata siku moja? Kitole kwa mwaza anu mwanu mkamatu. Miita kuitia principal, my friend. Tu murangali. Ukona mchezo mingi sana. Na kuona sana. Disi kine nzenzi. Na avocado? Avocado na aliyete kutu kone. Komerele tichiangisa tonga kora. Angatika liyeyo. Mwako hata school fees yangekulia mandazi. Kwa kitanya kubutisi ya vande yora. Tochi toendaka. Kono ndavera kwa vande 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 suku. Nada itu kan ada maturoni, anu anu ibu itu kube, ani mobiloni nyun tak kube. Nama kau ni ada? Nada meta itu lo, abah ni cindo. Nawi menza kau main dapat? Oh iyo kaga, titi mai dia, babu kama pem aja, babu kama pem baga endek raja play usbakar. Aku jangan kau anggek Kiswahili? Nada emang kara kini sahi. Unajua hata na wano kuruwe na ubusenzi nige kwende. Kwa nene nige suwaili. Na mamba ya kofi ulitoa wapi? Si tulikata last time wakuna kukuja na kofi? Nini ya kuendaga sports. Sports kofi ya mwanafunzi? Unajua huko kuna nyesha. Na wani kuendele mbe. Hali ya anga nensensi. Patirende ntarudisa tukienda. Yuna na hii COVID wenye meziti tutarudi. Na uniform hapa chini ndo zinaekwanga? Hapo zilikuwa zidani kwa ya alafu. Hii mask ni ya nani? Hii mask si ya nini yenu? Yene ya hapo kekirazi ki hapo kefi ni from two west. Ilifika aji hapa yako iku wapi? Na totuwa umelane kuende kekibanda. Halito kura hapo kato onte vinga. Inaitua kantini na wewe. Kuna kibanda kwa shule? Ya ya kwa choke te kantini ya umatuloni. Endo kale kuende. Tuwa tule dini ya se, tuwa liye bukata. Eroge enda nee ane. Na nasikia wendi unaivisho avocado kwa hii shule. Umeficha wapi? Zikoko chini? Wamuani bakulete. Walibaji tekusibia domu bakula. Unataka kusoma muntaku uzo avocado? Ano kuzi kakiu mwenu nke tokuili yuri jisa ya mochiansi. Na watu kwenye kusoma na tokuili yuri. Kia kari kento kiwa kena nene chibesa. Na wanoroji na besi na hapu katina wanagule kuni. Wanagule kuni nina. Yerezo kese zako zimekuwa mingi. Mkwana nesu wete siku mwana maturwa. Ano mkwana andoku kwa pesi mitabi mwana nga nini kweto. Awalendi ni mkongati ya masomo toji mwana kia kuni mkwana. Mwana kina ya ronzi ngerete kabisa. Mbe jeti wana wana mbaja wa ndi kanisa nene uniform. Ate mete nga kuwa. Iyo mwaki yako umefanya aje sasa. Una shed mbaka inje ya nini?
obatetema koko na oburwaire maturoni ano yonka matongasa mono maturoni oburwaire natete bundi ethu na obusenzi naikiriko kwa kikombe ni damu ya mutu etanta naise fo mvo yangu neti manali korondera ende ne na onda nyankorondo mbwate sijei ona sanitizer ya ikala Nyareso sema vizuri ni nini nene sanitizer maturoni ikala nipeleke kwa lab ya eba da de jaji te mwezo ndi bakabagere de zikuru yele ziko mwana ndata president Thomas hii itaenda kwa ofisi hii upende usipende itaenda kwa ofisi mwana unga akitoira hii itaenda kwa ofisi ya ndio nisa ndai za yama huko itige koi itige na hizi dawa zako naona zimeandikwa 3 times 4 na hata umekunywa Nanywa maturoni. No wolio mwisho tokorale komo. Na hiyo gonjo imekula inaitwa gonjo gani? Omo unya geta ali undikerete era tebetia mangani de songo ni minyole. Ali geta le songo mwisho na naro le gonjo gonzo mera botuko. Ande una bo kabano dima dianda dinga purusi ni prefinosis syndrome. Purusi ni prefinosis syndrome. Arafa ndena sikorora kichoin si elinete. Ande kuchaye kama ya few months at the park pony ange no mwenye ambiri bili ya ikate isi watu ikole painomio no meklecha alafu na daikoto maziki mboburu kaineme kujike kuwa ika plus ne monotiosis ati binomi? Painomio no meklecha ufo be painomio no meklecha nyaruri weni mgonjwa heo no pole sana iyo binomi iyo bai Binomio nomenclature. Binomio nomenclature iliua form 3 juzi. Pole brother. Pole sana. Iyo ni ugonjwa mbaya kabisa. Ndio sahi inaangamiza Kenya. Ndio inafanya shule zinashinda zikifungwa. Hapana. Usijali. Utapona. Kunywa madawa na ulale. Lala tu. Lala kabisa. Lakini uchunge hiyo kofia usipatikane naye. Sawa. Alafu wacha niende pale jikoni. Niwaambie wakutengenezea supu. Wambe lina maji. Ngande tena mwanongo tu jiko wangoje na unyago supu. Sawa. Pole sana Nyaruri. Biamone.